Naam, Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wa vyama mbalimbali, itifaki zote zikiheshimika, niruhusu kusema Kiswahili kwa sababu ukialikwa kama namba nne au tano utajipata maneno yote yamesemwa na wewe huna lolote au chochote cha kusema. Kwanza nijihusishe na matamshi ya wale waliotangulia, kwa sababu mengi wamesema, vile vile ndio hivyo mimi ninavyoelewa. Kwanza niseme chama chetu cha Tujibebe wa Kenya Party au Jibebe ukipenda, tumejiunga na Kenya Kwanza kwa hiari yetu sisi wenyewe. Hatukusukumwa wala kuvurutwa. Na ni kwa sababu lengo letu kama chama cha Tujibebe ni kuinua hali ya maisha wa Kenya, kila Mkenya ainuke, ajibebe, na sote pamoja tuweze kutengeneza taifa letu la Kenya, haswa kiuchumi, na ni uchumi wa mifuko ya Wakenya. Lakini sitataka kusahau machache Mheshimiwa Naibu wa Rais umesema. Mimi ni mzee lakini tunaendelea kusoma. Nimesikia umesema kuna ufisadi wa aina ya uaminifu. Na hiyo nimesoma leo, sikuweza kujua hapo mbeleni. Na ni kweli, kwa sababu wengi usahau, tunakaa kama yule mnyama anaitwa ngiri. Akifukuzwa kidogo, akifika pale anasahau. Kitu mimi ningependa kusema, nafikiri Mheshimiwa Wetangula amesema hapa, tusijiulize ni nini Kenya Kwanza itafanyia Wakenya. Wakenya wajiulize ni kitu gani watafanya na Kenya Kwanza. Na mimi ningependa kusema kinyume ya hiyo kidogo. Niseme Wakenya wamesema miaka mingi, kama kwetu tunasema dhuraku dhuraku, kumera kumera, ni kwenda kupiga kura ukijua serikali unayochagua itakuwa ya manufaa kwako kama Mkenya. Kwa hivyo ningependa kusema kama Kenya Kwanza, lengo letu la kwanza ni kutimiza mahitaji na matakwa ya Wakenya wakiwa wote milioni 50. Pia niseme, nimeona huenda tunazungumza nyumba fulani ya poromoka. Na niwajulishe nyumba mrefu kama KICC, ukiona inaporomoka na usimame na uanze kuiangalia na kuisema, itakuporomokea. Kwa hivyo tuachane na wale ambao nyumba zao zinaporomoka, sisi tugange nyumba yetu hii ya Kenya Kwanza, na tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuweze kuchukua serikali mwezi wa 9 na kuanza kuboresha maisha ya Wakenya walio wengi. Kwa sababu viongozi ni wengi, nataka niachie hapo na nikuhakikishie Mheshimiwa Mudavadi, tulikuwa turuke pamoja na wewe pale Bomas. Nikasimama nikasema mimi yale umesema, mimi fikra zangu naye pia zinaandamana na yale wewe umesema. Sikujua utaruka kesho. Kwa hivyo tukifika mahali tuzonge pamoja, usiniache nyuma. Kwa sababu sasa imekuwa mimi ni namba 4 na nilikuwa namba 3. Lakini bila hiyo nashukuru Mungu kuwa niko hapa. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na roho yangu nipo hapa na sitoki hapa. Na mimi sina matusi na mtu yeyote. Nimesema mara kwa mara Mheshimiwa Rais ni rafiki yangu. Lakini hii kazi sio ya urafiki jamani. Hii kazi ni Kenya yetu. Wao wamefanya yao. Sasa wakati umewadia kikatiba kuweza kuondoka, kustaafu, na sisi wenyewe tushikilie gurudumu kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na katiba yetu. Kwa hayo machache nashukuru kuwa hapa, najivunia kuwa hapa, na tunahofia wengi pia watakuja.
Kwa hivyo tukae tumefungua mikono na kusema kwa Mwenyezi Mungu tusaidie baba. Asante. Your Excellency, I'll seek your indulgence. We allow the original majority leader, Aden Duale, to say a few words so that he can move to the National Assembly and lead our troops to deal with those Azimio characters who want to intimidate Speaker Muturi. Mheshimiwa Duale, 1 minute.